Wafula. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii. Ninapotazama mbele yangu Mheshimiwa Spika, ni Wakenya ambao wanatutazama, vijana ambao kwa siku nyingi wamekuwa natafuta ajira. Na wao nikizungumza na maseneta wenzangu, vijana wengi huja katika maeneo yetu ya makazi na ofisi kutafuta kazi. Lile ambalo naibu wa gavana amepitia leo ni kwamba baba aliambatana na mwanawe kutafuta kazi. Tunapopiga kura leo na Wakenya wanapotutazama, kazi, kuna wale viongozi ambao ni fisi wamevaa ngozi za kondoo, na kuna wale viongozi ambao hufanya kazi. Mheshimiwa Spika, yale ambayo pia nimeona hapa Mheshimiwa Spika, japo kuna wale watapona kwamba naibu gavana alitoa shilingi 1,100, lakini wale tunajua siasa za kaunti, Mheshimiwa Spika, baadhi ya viongozi hupata asilimia fulani wa mgao wa hongo zinazotoka. Na naomba idara za serikali ziwachunguze wale ambao huenda wataepuka, huenda walirudisha pesa hizi kwa sababu kitita hakikuja jinsi walivyokubaliana. Sasa lazima baada ya hapa tuamulike hao watu. Wenda wanaponyoka, lakini lazima tuwanase. Mheshimiwa Spika, kaunti zetu zinatokota na ufisadi. Nimeona pale ma MCA wakilalamika walinyolewa, ni sawa. Nimeona baadhi ya viongozi wale walinda usalama katika kaunti kwamba walichukuliwa kufanya kazi, ni sawa. Lakini kama jumba la Senate lazima tuwaendee hao majamaa, kwa sababu makachero wa kaunti hawezi kuwa walifanya kazi kupitia Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Lazima walitumwa. Na kama si naibu wa gavana, kuna mtu aliwatuma. Lazima wakamatwe. So Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya vijana wa nchi ya Kenya, wana haki ya kazi, wana haki ya mshahara, wana haki ya kuwa mabibi wazuri, kuzaa watoto wengi. Ni haki ya serikali kuhakikisha. Mimi ni mfuasi wa Solomoni, Mheshimiwa Spika. Leo kura itakayopigwa ni kutetea ugatuzi, kutetea yeyote ambaye anatafuta ajira popote Kenya hii. Na vile vile Mheshimiwa Spika, siasa imejadiliwa, lazima tutaangalia mustakabali wa magavana na manaibu wao. Isiwe kwamba Senator Ali Roba. Thank you very much, Mr. Speaker. As the charges were read in this house by yourself,